Kadedi akiwa langoni na kupanga ukuta wake vizuri. Ni Faisal Salum au antibiotic Said Nibazon Kiza. Naruhusiwa kuchezwa sasa. Antibiotic! Amesimama kama uyoga mlinda mlango Hamadi Kadedi. Antibiotic Said Nibazon Kiza. Anafanya kile ambacho mara zote huwa bora kwacho. Wananchi wamesimama katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Mbeya Kwanza wanaulizwa kwa mara nyingine. Yalianzia hapa, Faisal akawekwa chini. Wakakaa wawili nyuma ya mpira, lakini Said Nibazon Kiza antibiotic akauzamisha kambani na kumduaza mlinda mlango Hamadi Kadedi. Bahari wanayopita ni nzito sana. Bakari Nondo kwa Fisto Mayele. Nibazon Kiza, pasi nzuri sana kwa Faisal Salum Abdalla. Fisto! Nie, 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 nie! Pa, pa, pa! Fisto Kalala Mayele! Predator in predation! Katika uwanja wa Sokoine! Anawadhuru Mbeya Kwanza kwa bao la pili! Huyu ni sungura ambaye amenasa kwenye mtego wa nyati. Make wamenunua kesi Mbeya Kwanza, hawana wakili. Alianza vizuri yeye mwenyewe, akaataki eneo la wazi. Faisal Salum, pasi nyepesi kabisa, asisti yake ya pili, anatengeneza kwenye ligi. Fisto Kalala Mayele, bao la tatu. Anawasha taa ya kijani kwa Jeremia Juma. Bado majini ya mabao mawili. Tunacheza na mkono, tunamalizia na kichwa.